Lisa. Hey, Rington Apoko. Welcome to TikTok. Huku feelings tumeacha kwa relationship. Feelings zinakuanga nyumbani. Feelings tunakuanga zimejenga kwa kitanda. Hatukuwa tunacheza kucompare handsome, beautiful, mwenye ako na sijui content mwenye ana. Kwanza hiyo wimbo yako nimesikia unasema loya, loya, loya. Kama unasema wewe ni mtoto wa Mungu, enda kanisa, wacha kisirani. Hii si kanisa ati wewe nimeambiwa sina nyota. Hauna. Na hauna nyota, ukweli hauna. Wacha kushinda kudanganya. Hauna nyota. Have a good night. Thank you so much. Asante. Asiyangia tu. Mungu awabariki. Apako amenitusi tu sana. Amenitusi sana. Natarudisha MVP. Sijui kama MVP yako hapa. Na watu wa follow tafadhali. Tunataka kurudisha MVP. Hapa. Hii leo nimekutana. Aju nimeona ana zoom hii live, wacha tu nimwambie akiwa tu hapa, acha niongeleshe hiyo mbweha. Sikiza, Rington Apoko, welcome to TikTok. Huku feelings tumeacha kwa relationship. Feelings zinakuanga nyumbani. Feelings tunakuanga zimejenga kwa kitanda. Hatukuwa tunacheza kucompare handsome, beautiful, mwenye ako na sijui content mwenye ana. Kwanza hiyo wimbo yako nimesikia unasema loya, loya, loya. Kama unasema wewe ni mtoto wa Mungu, enda kanisa, wacha kisirani. Hii si kanisa ati wewe nimeambiwa sina nyota. Hauna. Na hauna nyota, ukweli hauna. Wacha kushinda kudanganya. Hauna nyota. Wata kudanganya na apatio. Sasa unapigwa na 20,000 na 500 coins. Nilisema ukuwa na followers si kukuwa na wala wanakusupport. Unaweza kuwa na viewers na kazi yao ni kukupatia macho. Na unaweza kuwa na viewers wenye wanakusaidia. Huwezi tukana mtu useme ati huyu ni handsome, huyu si handsome, sijui wewe unajua waleo. Wewe si hapa. Na kijana huyu tumejua na karu. Sasa hii itoshee familia yako. Sisi tunakaa Githurai tumetosheka. Na kama unataka kufanya kitu yote unataka kufanya ni kwa utawala. Mahali inafika unafika Astral Petrol Station unaingia hivi. Unaingia unafika unatafuta TMK na kuna nyumba inaitwa Palhight. Ukipanda hivi nyumba namba tano. Kuja usibishe, kuna kengele nje, finya uingie. Takufungulia mlango. Wacha unatusi, unatusi. Mtu na kiburi yako shilingi mbili. Stoki hiyo vitu. Uwezi tu sibeshte yangu nikiona. Anyway, okay. Congratulations for that. Aya, na kuna gifta wako hapa amekuwa hapa anaitwa Nyar KB ambaye anatumia anajiita na Ogutu, amekugift sana na amepromise kitu mzuri hapo, nimeona message hapo juu. So, you are going for. Umesikia? Stay humble. Pandisha watu kwa guest kina Geoffrey. Pandisha kina Geoffrey, pandisha kina Geoffrey. Hebu pandisha watu hapa, tumechoka na huyo mtu wa force issues. Ati tunacheza one and unajua yeye anasema yeye ni handsome. I wish Hey. angeona wanawake wenye wako na wanawake wenye wako na kiburi vile wanamwambia. Ati handsome. Guys, mimi nikitoka Nimeambiwa hapa mimi guys. niko na sura mbaya. Hakuna shida. Hiyo sura ambayo ndio mzuri, hakuna shida. Wewe ni Ndio handsome tumesema na una live za nyota. watu. Handsome, una nyota. Unavaa miwani za wedding usiku. Kwa hiyo Asante wewe kwa kuona unajua mpaka watu. kuona. Siwaoni Okay, bidi dad. Si nimesema tu hivyo ndio sitaki quick strand. Na inaambia jar kebi dad. Nimesema Nana Ogutu akopwa. Pastor ni handsome. You are handsome vile uko. You are wonderfully and fearfully made. Sasa yeye Wow. alikuwa ameo at he was joking. Joking with what? Uone kama hiyo ni nini? Uone kama hiyo ni insult? Basi hata sisi tuna joke.
Rington, wewe uko na miwani za welding? Una joke tu. Yo, yes, tukagi ya. Peter, siendi kwa Rington. Siendi. Peter Rington anakuita. Niende. Ngoja muone. Ndio mjue simuogopi naenda kwa Rington. Kai. Kumwambia hapo hapo. What? Hai mwanale kama ameenda huko. Huku naishi na kila mtu venye yako. Alafu jioni ndio unaenda sasa unawaombea. Huku matusi ni mbaya. Lazima ukaze moyo. Apitakea yuko. Pita amefika. Wale watu apitakea wamwite. Pita. Lakini niulize. Namtafuta huko simuone. Niulize. Najua mimi naona Mungu alikuwa ananifundisha discipline. Alikuwa ananifundisha nini leo? Kamba. Ama wacha nisiseme hapa kwa sababu this is in public. Hii iko public. Wacha nisiseme. So guys, thank you very much. We are at 1K watching this live. Kwa, watu wamekuja saa hii. Ni kama watu wamekuja saa hii. Mambo. Kwa. Sasa nimeambia eti wewe ndio nani? Eti wewe ndio unafaa kunipatia permission ya kupata gifts li TikTok, surely. Sikiza nikwambie. Nimeambiwa eti wewe ndio sana nani? Eti nimeambia eti lazima nikuite. Mimi ndio MVP wewe ni kuchinda makuu kama yako. Mimi ndio huwa na dilute kiburi kama yako. Wewe acha kutukana watu wewe. Kama nani? Umeambia Kanyara sijui yeye si handsome, sijui yeye ni kwaje. Hiyo ni jokes ameelewa. Kanyari ni rafiki yangu ameolewa. I was just kidding. Amesema umemtusi amesikia vibaya. That's bad, man. Imagine. Kioi. Yes. Kioi. And he just ulikuwa unafanya hivyo. Please. Kioi na need to apologize on that. You have to apologize because he said I'm feel vibaya. Amesema. Tumad. Eh. Mtafute uone amesema ukweli amesema hivyo. Ah, wacha tumad, wacha tumad. Kama ni ukweli. Ad. Wacha tumad. Niitie Kanyari nani busy. Tuite Kanyari. Yes. Kanyari self esteem ya Kanyari iko very high. Kanyari ni mtumishi wa Mungu. Amesema ujue mimi naongeanga siwezi kudanganya. Amesema the first thing amesema uliposhuka amesema umemtusi. He said he fed up. I will say because watu wende kwa life yake amwambia kuji tuseme Kioi. Kioi. Yeah. Si ulisikia nikimwambia you are not handsome man sam namuuliza na unakubali because I was nilikuwa namuuliza nilikuwa na expect aseme nakwambia amesema unajua the easiest thing fanya hivi kuliko up ama nini just apologize on that statement ishe hivyo tu. Nataka namtaka aingie ni because wacha aingie am apologize here kio. Yeah, because yeah. Ana mimi najua ni jokes. Acha akuje. Mimi niko najua ni jokes. But he said he felt bad. Watu wa Shane Kanyari. Na ngoja nikuulize Kioi. Unamaanisha ni tumeongea hiyo tukamaliza mpaka tukadance mpaka tukasema mambo mzuri. Nakwambia nimekuambia ukweli. Ukiona nimekuambia sijakudanganya. Amesema I felt bad about ametukanwa. Really? Kama unaona ni uongo, ambia comment section waseme kama mimi nimedanganya. Amesema I felt bad. Kioi nikikwambia saa hii. Mm. I'm handsome than you. Mm-hmm. Utasema nini? Amesema kila kitu is okay. Kioi. Kioi zaini nikakwambia. Kioi hata nikisema saa hii nimeona, Kioi ndugu yangu. Kioi mimi ni smart kukushinda. Si unasema tu, ni sawa. Kila mtu Mungu ameumba kila mtu kivi yake shwari. Waje basi nikwambie ji watu watashugarcoat vitu, sawa? Hmm. When you talk such things and you have lost the game, people will say you took it personal and with feelings. That is it. And I cannot hate you because you could listen to share meet. Well, do you even know me? Do you know me? It's me who knows you because umekuwa celeb kwanza kitambo. Si sawa? Yeah. So those things and I'm one fan, nimekuwa hapa kwako, nimekuja nikaku gift na kale kanini kadogo. Kioi utanigift. Kwanza nikuonesha account yangu nyingine hapa. Inaitwa little bunny. Mimi ndio nimekuja na little bunny hapa. Asante. Sikia, Kioi,
Watu wangu wa Amerika sahi wanasema ndio wameamuka, wanatema wanasema tuite Kanyari, but tutamuita siku ingine. Siku ingine tutafanya time tofauti, si 11. But make it clear that you are never insulting him. No, I can't, bro. Me, I can't. I respect Kanyari. I respect my elders, my seniors. Oh, Kanyari okay. Mwenyewe ananijua sana, sana, sana. Hata nimeshanga amesema hivyo because we know each other. He's my friend. Najua, sikia nikwambie, okay. Najua Kanyari, najua the whole family. Niiweke hivyo. The whole family ya Kanyari, I know them. I know okay, kila mtu hapo. It is good. Mimi nilichukulia personal. Mimi hata sikuwa nimekuja na uzuri hapa, nikwambie kweli. Lakini because you have said it's like that, mimi nimeenda. It's okay. Wewe kio ikoma. Before wende, introduce ringtone kwa TikTok. Ringtone anakuwa ana nyota, anafura. Anafura ringtone. Wanye niambia ringtone, welcome to TikTok whereby utaambua maneno mazito, utacharazwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, watakuongelelea. Kwanza kesho ukiamka asubuhi itakuwa ni ringtone versus Kanyari usiku mzima mpaka jioni, utatrend. But it is TikTok. And the way you trend, the more you get more new people. And also you, if you need gift, toka level zero. Ngoja niangalie level yako. Ako zero, lazima atoke. Gift what? Gift what? Pea wa Kenya unga. Pea wa Kenya unga, umesikia wewe? Pea wa Kenya unga. Kama unataka wakatike wimbo yako, wape unga wa shibe. Wape unga. Yeah. Ukweli, ringtone ukweli, tunakuambia the truth. Aya, Kanyari, ringtone nimeenda, mimi nisame, juu unajua sasa mimi nilikuwa nimeenda, nimekuwa ready for Kanyari. Cheza na mtu mwingine siku ingine, I will be your MVP. Peter, kama pia hapa nakuomba ni moja, siku moja utakutafuta tucheze na wewe, najua wewe unapenda kusemanga ukweli, upendi kushuga. I will for you, I will call you and then we book for another match. Thank you. Ringtone, if you do follow people, you can follow me. If you don't, it's okay. But I'll be your gifter when you play with another one. Sini sawa? Thank you. Na kuna team inaitwa Purple. They can do three things. They can nasema sijui drop two gigs. Mimi ndio nitakuja hapa ku gift ringtone. He's a money gun. Wewe mwenye unasema drop two gigs na uko level 2. But they love us. Team Purple is here. Ringtone, unajua team Purple? Mm-mm. Ninaona tu ma purple love ziko hapa nyingi, mimi sijui. Sijajua nifundishe. Now can I tell you about Kioi? Hiyo ni timu ya Peter Kioi. Hiyo ni Peter Kioi sasa. So tuseme hivi. Nimekuambia friendly match. Yeah. Aya. Kioi. Ringtone mimi nimedrop, nilikuwa nakuletea Kioi. Kioi, hii ni amini. Enjoy your stay in TikTok. Bye bye. Wewe hii ndio timu yako. Tucheze game moja saa hii. Mimi na wewe tucheze. Eh. Kufinish kufanya hivi. Fanya hivi. Kama unataka kuisha, tafadhali. Mimi sio Kanyari. Siweke hapa ni nini? Kwani unasema Kioi? Fanya hivi. Wacha nikuje na account yangu hata si hii. Nakuja na account nyingine hapa, unifollow nayo, nifungue game tuone. Kwani mnafanya hivi tu kama ukateli? Weka Kioi nikuje unitaga. Ngoja nikuje. Kikuja unitaga. Wacha mimi nishuke ringtone. Welcome to TikTok. Enjoy your time na usikasirike. It's an easy ride here. Bye bye. Have a good night. Yes, thank you. Good night. Kioi usitoroke. Nataka tuone hiyo babe. Anakuja na hiyo account nyingine. Haya, sasa tulia hapa kufollow. Kioi unitaga alafu ya ione. Ati anasema nini? Ngoja. Tukingoja follow huyo. Ngoja tuone wale walitukia hapa. Ngoja niingie. Kioi anasema nini? Kioi. Yeah. Kioi, unajua mimi navaanga miwani TikTok. Nimepigwa mpaka nikatoa miwani. Huko hatufanyi welding. Hey! Nimepigwa mpaka nikatoa miwani mwenyewe. Siko hakuna mtu alinirequest nitoe miwani. Tulia kidogo. Kidogo. Tulia kidogo. Hey! Uwekeshwe. Tulia kidogo. Lakini magifters wangu ndio wamekuja, lakini ni sawa. Sasa ndio wamefika. Ita mpaka dunia mzima. Eh? Ita. Akikiri unaweza sema hivyo aje? Eh.
Unajua mimi nimekuwa nikiona huyu Masai mahali hapa nje hivi kwa TikTok, nasema huyu naye anatoka wapi? Kumbe huyu, kumbe hawa ndio wadosi wa TikTok. Kio mimi nataka unifanye MVP. Ah, wacha ni akinipiga, nataka anisainie nini? Get pass ya kuingia TikTok basi. Umeona mimi ni kanyare? Eh? Umeona mimi ni kanyare? Umesema kanyari ni mdogo tena. Hai. Aya. Waende kufollow kwanza. Okay. Eh. Ebu, hiyo account ingine, hiyo account ingine kioi, ni tag alafu tuileta hapa juu ya kufollow back. Anaweza kukosa kujua. Again. Ndio hiyo hapo naandika. Ebu, hiyo account ingine, hiyo account ingine kioi, ni tag alafu. Hata naandika tu kitu, naandika tu hivyo. Hata ni follow akiwa, unaona? Vitu naandika. Sawa. Watu wangu, Kanyari amenitandika, amenitandika, amenitandika. Kioi. Excuse me. Chukua kanani, angalia comment section, kuna account yangu inaandika tu maneno, iko na level 32. Follow your account, angalia yui comment apa section hiyo yenye nimetag. Gani gani? Angalia kwenye nimetag hapo. Mimi sio naona SCS. Acha tu app kioi, acha hiyo kuja hapa juu. Ikikuja hapa juu itakuwa rahisi yeye kuifanyia. Haioni comments inaenda sana. Ikubali hiyo request. Siyeji accept juu natumia laptop. Sindio hiyo nime, sindio hiyo naandika hivyo. Inaandika? Acha nikuje nayo hapa kwa hii line. Acha nikuje hapa. Nayo, nakuja hapa nipande. 1 minute. Aya, sawa. Kikuja unitag. Sasa, hizi penzi ni umeona hati za. Watu wangu, Kanyari amenipiga mpaka rangi imeisha. Na sasa napinacheza na huyu game moja. Ebu.